Hiyo ndio inajiringa na yeye huku. Imagine after everything nimemfanyia, hata hakuanga na pesa za rent tukiwa shule. Pole pole pole, lakini ni vizuri kujua ukweli kuliko ukae hivyo na ujui ukweli. Mimi nimekuwa loyal hizo siku zote. Pole pole pole. Mtu wangu, nione kama kasichana kako hapa kataingia box. Nye kana kapo. Excuse? Excuse? Sasa? Kwa? Ehe, niko tunataka tuongee na wewe kidogo. Ya tuwezi ongea, mimi kwa na mtu. Kwa na? Kwa na mtu. Kwa na mtu? Yeah. Si story na mtu. Yeah. Si tu ukuongea na wewe tu dakika moja kama huko. Cheki. Si basi uniashie kanaba basi nitakukola. Eh? Ah, sawa. Mtu wangu kasichana ni kama hataki story za mahasura. Najaribu kukita tension. Nione kama katarudi. Mtu wangu kama katarudi. Nakuja bio. Mtu wangu hapa kitu kasichana tunakuanga. Yes? Chukua nataka nikusaidia aje. Basi nilikuwa tu nataka, okay, mimi ni mgeni huku, nilikuwa natafuta artist mtu mwenye nitajuana na yeye mmoja. Ndio at least naweza muuliza nikikosa njia huku. Usiweza kupea namba yangu just spendi kusimama kwa barabara hatu huku na mshene. Sasa watafikiri ulikuwa unachokozwa na mtu uko na gari. Wapelekee mzazi mshene. Ama utaingia na huku tuongee ukiwa na hapa. Sawa, lakini sky. Kai hebu zunguka hivyo. Sawa. Sasa. Poa. Hii watu huku wako na madhalao waki. Wajua mimi ni mgeni huku najaribu kuongea na mtu unaona tu wako na madhalao. Huku kuna mafoni mbele watu atakaa kuongea na watu. Oh, kiongea watu... na mtu na bebo. Oh, kuna watu wanakoni watu huku. Yeah. Oh. Mm. Okay, sasa. Unaitwa nani? Emily. Eh? Emily. Emily. Yeah. Oh, kuna jina poa Emily. Emily. Mm. Mimi naitwa Peter. Mm. Okay, mimi am a businessman. Naendaga tu hivyo kwa county hivyo. Mm. Nilikuwa nimetembea hii county. Hii lakini siwezi ongea sana. Ati wewe una deni na nini huko? Unafanya nini? Mimi ni student. Oh, wewe ni student? Yeah. Oh. Mm. Okay, hiyo ni poa. Mm. Wow. So tunapeka namba. Mm. Nikuulize, uko na boyfriend huko? Eh, niko na boyfriend. Una boyfriend? Eh. Oh, umekaa na yeye for how long? 3 years since we joined university. Oh, yeah. Umekuwa na yeye? Eh. Oh, yeah. Siwezi taka kukuweka sana, staki na stress. Yeah. Sasa hii yako huko ama kwa wapi? Yako job Naivasha. Naivasha? Eh, hoteli. Oh. Yeah. Oh, amefanya hospitali tema catering. Catering. Mm. Oh, hiyo ni poa by the way. Mm. So, uko alienda lini? To last year. Last year hapo July. So, kwani anakujanga lini? Si sana, lakini naweza enda makuja. Oh. Mm. Oh, ni venye ako busy. Mm. Okay, so ni mtu umekaa pamoja vizuri, hamna issues? Tuko sawa kabisa. Yeah. Hata tuna plan kwenda kwa wazazi. Aya. Yeah. Watu siku hizi wanapenda kwenda kwa wazazi. Si ndio wajuane? Mm. Ide, okay, mimi napenda watu wakipendana hivyo. Jumii. Mm. Kuongea ukweli. Mm. sorry. Okay, mimi sasa hivi sina mtu, mimi niko single. Lakini na hapo bado nitapata tu, hata mimi nipelekee mzazi mtu. Sijui. Kuna karo safi sana utapata. Utapata eh? Mm. Hii ni mogo tu. So sijui before uniandikie namba yako. Mm. Sijui kama utamaid
uniandikie hiyo ya boyfriend wako. Goja kwanza, unaanza kuniangalia aje. Kwanza tumcall. Si relax, si nikuweke hizi vitu. Watu naweza. Sizi yake bali. Siweke mpaka bali. Siweke bali. Tunaogopa watu wako na magari huko. Sasa watu wako na magari, shida yao ni gani? Kuiba watu. Mimi siwezi iba mtu. Sasa wewe unaibiwa nini? Ama ni hii kanini? Sasa sijui, niko nakwambia kama utamind kuniandikia namba yake. Ni tumcall tusikie kama tu kama ni mloyo kama wewe. Asikie niko na mwanaume. Hapana, sita kutaja pahali. Siwezi kutaja pahali. Uko sure? Siwezi. Siwezi taka kukuharibia ati juu mimi sina mtu ati nikuharibie. Nikiachwa saa hii ndatoa mtu wapi? Okay, sitaki kusema mimi niko hapo, lakini sita kutaja. Oh. Please. Ina unamuongopa ama ni kumpenda? Mimi nampenda. Sitakange watu wengi wamjue sana. Aya, ni poa. So tutafanya hivi, nitamcall. Na please usiongee kwanza tukiongea naye. Sitaki akujue. Si ndio? Ndio, at least nisikie ako na ifasha, ako kwa hoteli. Okay, tunimcall. Ni hoteli kubwa. So please unyamaze tu. Unless usikie stori zimeanza kukuuza. Anaitwa nani? John. Oh. John. Kwa hoteli. John. Uko aje lakini? Niko poa, ni nani? Mimi naitwa Peter. Nilikuwa nimekuja kwa hiyo hoteli yenu last week but one hapo. Sasa. Okay, nataka kubook bado huko. Lakini mtu wangu, si wanaume huongea. Sasa okay, sasa natafuta kadae muko. Sijui kama okay, kuna kademu niliambiwa kuna kuanga nako hapo kazuri, sijui kama nikako ama unaweza nipea leo. Kengine ulikuwa umenipata nako? Kademu wewe, sijui kademu ka brown skin kidogo, sijui ka chocolate hivyo. Okay, wewe uko na demu huko? Chini huyo ni wangu. So unless unitafutie mwingine. Hapana. Kwani wako anaitwa nani? Huyo anaitwa Rose. Rose? Rose ni demu wako ama ni mnafanya kazi na yeye? Huyo ni wangu. Tunakaa na yeye. Wapi, uko kwa hoteli? Hapana, tunakaa kwa nyumba. Guy, babe, unaweza nifanyia hivyo? Unaweza nifanyia hivyo, ni Emily? Si hivyo nini? Nina boss, boss una shit sistangu wewe, alikuwa karibu kufunja simu yangu. Huyu mtu tumekaa na yeye miaka hizo zote. Bro, naita nani babe? Zima hiyo simu. Bro, hizo ni nini? Yaani after everything nimekufanyia wewe. Kwani uko na mabibi wangapi wewe bro? After everything, hata huko ana pesa za rent, mimi niko na kulipia. Hapana nini? Ulienda huko ukapata kazi kwaona utafuta wasichana wengine, si ndio? Na boss unafanyia sisi aje? Nini? Ni huyo ni tunafanya. Hakuna kitu ya kuexplain hapo. Ushasema uko na tutaongea. Wewe kaa tu na boss wako. Huwezi nifanyia hivi bro. Emily. Unaita nani? Boss niite. Usijaribu kunibeba. Kaa na sisi na huyo anaitwa nani? Kaa na huyo demu wako Rose. Bro, tutaongea siku nyingine, tafuta bro mwingine huko. Niweke ya mood plane juu, huyo najua atanisumbua. Hiyo ndio najiringa na yeye huko. Imagine after everything.
After everything nimemfanyia. Hata hakuanga na pesa za rent tukiwa shule. Pole, pole, pole. Lakini ni vizuri kujua ukweli kuliko ukae hivyo na ujui ukweli. Mimi nimekuwa loyo hizo siku zote. Pole, pole, pole. Pole, it happens. Usijali, sawa. Mina hape ni hivyo, usijali, hata mimi by the way nilifanyiwa kitu kama hiyo. Usilie unafanya nisikie kama na pia minazalia. Kini wanaume mnatakanga nini? Pole, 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 mili. Najua sasa shida ni mtu anajilinga na mtu na hata umujui vizuri. Mtu tumekaa na hizo miaka zote, miaka tatu. Pole, pole, usijali. It happens. Ni vizuri kujua saa hii hujampeleka kwa wazazi, hujafanya wedding, hujafanya nini. Juu pole lakini. Vile tulikuwa na plans na yeye. Acha osha na hizo. Wewe tulia. Sasa ujue una start journey kama mimi wa kutafuta mtu. Ni vizuri kujua hivyo. Lakini pole. Na usitake action na laka, we just relax. Na maybe hata mutaongea mrudiane. Tunaongea nini hapo? Semesema ako na roho, obvious anapenda huyo roho, sio mimi. Maybe, wajua watu wamelala kwa kitanda moja. Ya kuna kitu sinaweza ongea, acha na yeye alienda akapata pesa kaona vitu vingine. Pole, pole, pole. Pole, chana hiyo maneno. Sawa, nataka utulie diyo tuongee at least. Sawa, umetulia. Things happens. Kuna mtu amefanya wedding, amefanya kila kitu, amewaste miaka yake mingi, watu wako na watoto, na bado unakuta mtu anakucheza. So, breakup kama hiyo inakuanga ya ushungu. Sasa hii yako, hii hata ufai kushinda ukijipea stress. Ujua vile nimeinvest na yeye. Usijali, usijali, usijali. Si hii ameamua kwenda huko, ni vizuri umejua mapema. Sawa. So sasa utaenda muongee ama utafanya nini? Mimi hatuwezi ongea na yeye tena. Utampea chance ingine moja. Chance gani? Uwezi change sasa mwanaume utatafuta mwani. Utatafuta tu mtu kama huyo mglow tena na yeye. Na nataka mtu mzuri kama yeye. Sasa mimi. Sasa wajua sasa. Sasa tu ndio kama mtu. Mtatafuta kama yeye. Sasa